ashadu allah ilahailalshaduana muhamadi wa warahmatullahi wabarakatu ni mshukuru sana mwenyezimungu ambaye ni mweza asiyewezwa na chochote na amani zi zimwendee mtume nabii wangu muhamadi slh wasalam na masahaba na wale wote watakafuata suna za mtumeumu pakaika kiama ndugu zangu <coughs> naitwa mhubiri mwaipopo leo napenda nizungumze kwa dakika kumi hizi nizungumzie utukufu wa mtume muhammadi slwsaam na ukweli wa unabii wake watu wengi wamekuwa wakipingi kwamba muhamadi sio mtume muhamadi sio mtume ima kwa chuki ima kwa ujinga ima kwa utkujua na hakuna watu waliopata neema ya kukaa na mitume ila ni warabu tu na taifa la pili ni wana wa israel basi nje yapo hakuna kwa maana nzima hata edikota za dini zilipaswa kuwa huko lakini na shangaa ya ukristo aipo jerusalem imepelekwa vatikani kuonyesha kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa na watu sisi waislamu alipozaliwa na alipofia mpaka leo ipo historia wetu mtumeweu mham kwa ushahidi tutaanza mwenyezi mwenyezimungu si anamthibitisha nabii huyu katika qurani sura saba mungu anasema tukumleta muhamadi ila awe rehma kwa walimwengu wote kwa muhamadi ni nabii kwa ajili ya ulimwengu mzima ukitaka hivyo ndo hivyo hivyo usitake hivyo ndio hivo hivyo mwarabu mmoja mungu kampa utukufu atawale dunia nzima ukienda katika biblia na katika qurani hiyo hiyo tukianza sula 61 aya 6 mungu anathibitisha utukufu wa yesu ni kwa ajili ya wana wa israeli mungu anasema nawakumbuse maneno hayo anamwambia nabi muhamads mungu atukumbushe sisi aliposema nabii isa mwana wa mariam yesu aliwahi kusema maneno haya kuambia enyi wana wa israeli mimi ni mtume wa mungu kwenu basi sio mtume wa ulimwengu yesu aliwahi kusema kwa wa qurani sura1 mimi ni mtume wa mungu kwenu kwahiyo utume wa yesu ni kwa ajili ya wana wa israel utume wa muhamadi kwa ajili ya dunia nzima kwao unapomlinganisha yesu na muhamadi ni kusema mkua, mkua na kusema mkuu wa mkoa na rais wa nchi nani zaidi yani chalamila na samia nani zaidi samia zaidi chalamila ni kiongozi lakini yuko chini ya, ya samia ukienda hata katika biblia matayo 15 mstari wa 24 yesu anasema mwenyewe sikutumwa mimi ila kwakondoo hiyo yesu ni ajili ya wana wa Israeli. nabi Muhammad ni ajili ya Yeye kwa ajili ya ulimwengu mzima tukirudi nyuma tunamtafuta Muhammad ni ukoo wa nani ni ukoo wa nabi ibrahimu alayhi salatu wasalam tukimwangalia yesu ni uko wa nabii ibrahimu alayhi salatu wassalam ibrahimu alikuwa na wake wawili mke mmoja aliitwa Hajil, mke mmoja ni sarai mke wa kwanza ni sala wa pili ni hajil sala alimzaa isaka hajiri alimzaa ismail. ismaili Ismail ndio kizazi cha warabu akatoka nabii Muhammad sallallahu alaihi wasalam huyu huku isaka ni kizazi cha yesu kristo au isa bini mariamu akatoka nabii isa bini Maryam. na ndio mwenyezi mungu akamsifu nabii ibrahimu kutokana na mataifa haya mawili akamwita kuwa ni baba wa imani baba wa mataifa na Qurani surati bakara sura ya pili ya mia moja na thelahi mungu anasema ni nane atakajitenga mira hiya ibrahimu akachukia dinii ya kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafisa yake katika upumbavu Ibrahim tumchagua hapa duniani kesho waghera atakuwa miongoni mwa watu wema tulipomwambia nyenyekea ibrahimu akasema nimenyenyekea mbele ya maula wa walimwengu wote kwa hiyo Qur'ani na biblia vinatuonesha muhamadi ni kwa ajili ya ulimwengu mzima yesu ni kwa ajili ya wana wa israeli sasa kwa nini tusimtangaze mtume huyu ambaye ni wa, wa ulimwengu kwa nini tusimpromoti watukufu wa kiislamu na mungu anasema ndani ya qorani anamwambia muhamadi sema muhamadi katika Qur'ani surati al 31 sema muhamadi waambie hao waislamu ikiwa kama kweli wanam, wanampenda sii tunampenda mtume tunampenda mungu basi tumfuate mtume muhamadi sa tukimfuata mtume mungu atatusamehe madhambi yetu kwa hiyo mwanadamu akitaka asitake ili apate salama awe na heri kwa mungu ni lazima akubali muhamadi ni mtume huyo ndio atabaki salama nje ya muhamadi ni kupoteza muda na, yakinu, na ni kutwanga maji ndani ya kinu na baadaye itakuwa ni hasara na itakuwa ni majuto mjukuu na ni kilio cha kusaga meno mtume wa mwisho ni mtume sallallahu wa Lakini wako watu maskini ya Mungu hawajui kama ni mtume hivi nwe mtafikiri hao wasiojua kwamba mhamad ni mtume nan atakee kwenda ya kiyama ni mimi na wewe tuliyejua haki mwenyezimungu awangamizi wa watu mpaka wapelekee mitume Mungu mitumeu

kuna waislamu wako huko lakini waislamu wao ni wajinga wa wapo wapo hawajui hata heshima ya dini ni waislamu wa jina kina Muhammad kina bala kuna wakristo wako huko hawajui hata thamani ya ukristo wao hawajui hata uislamu kama ni dini hao tunalazima tukawaeleze kwamba mungu ni huyu mitume ni hawa lakini tutaendaje waislamu bajeti yetu ni kubwa tunahitaji msaada na sapoti kwa kila muislamu aliyetoa shahada na mlipaji wa haya ni mungu namba yetu ya whatsapp hiyo hapo zilo 7636196 narudia 756 36196 hiyo namba ukisapoti kwa sadaka yoyote utakayoona hii ni bora namtolea mke wangu namtolea mama yangu aliyetangulia mbele ya haki baba yangu dada yangu shangazi yangu mjomba wangu na mimi mwenyewe mwanangu aliyetangulia mbele ya haki au na mimi niko duniani ndio sababu ya kuniingiza jana mungu utakuwa umetanguliza heri kubwa kuliko kutanguliza maovu na mabaya namba yetu iko hapa kwenye simu yako jina ni Mwaipopo kwa tunaomba sadaka zenu ili nabii wa ulimwengu nabi muhamadi sallalwasalam nabii aliyejaliwa neema ya ukweli neema ya utume na kapewa na mungu na aliyeleta utume kwake ni malaika jibril ambaye wakristo namwita gabriel kwa lugha ya kiingereza kwao ndugu zangu watukufu wa kiislamu nimependa kulisema hili leo kwa sababu ziara yetu iko karibuni sana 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 na no wallahi tunakuombeni no sana watukufu wa kiislamu tufanye kazi hiyo kwa ajili ya mungu na tutangaze dini kwa ajili ya mungu na tupeleke makundi lakini uchumi hatuna tunahitaji waislamu waislamjitolee mali zenu ili tuweze sisi kwenda kumtangaza mungu na tunakwenda vijijini kwenye mbu kwenye kunguni kwenye wadudu tutalala chini kwa ajili ya mwenyezimungu si subhana wataala wewe lala kwenye sita kwa sita lakini tu sisi tunaokwenda kumtangaza mwenyezimungu si mungu atakulipa dunia na kesho akeshwwahela na malipo ya mungu si malipo ya mchezo mimi sina cha kukulipa nasema kwamba kila ataketoa mwenyezi si mungu amjalie kuwa na maisha mazuri ya dunia na kesho ahera ampe kile anachokihitaji na kile asichokihitaji mwenyezimungu akiondoe na, mwenye si na mjalie kupata watoto waliokuwa wema na kupata mke aliyekuwa mwema na mwenyezimungu si amjalie ye na wazazi wake wote kumuingiza katika pepo na kama wazazi wake wametangulia mbele ya haki mungu afanye makabuli ya wazazi wake kuwa miongoni mwa mabostani ya peponi wewe miongoni wema. Kwa wa wajawema